kama ndoto ya wengi, Yusuf Kombo almaarufu Susumila hakujaliwa bahati ya kuendelea na masomo, lakini yamkini msanii huyu amethibitisha kuwa muziki mbali na kuwa mtindo wa maisha unaweza pia kumpa mtu maarufu katika jamii. Nili drop form 2 kwa sababu matatizo nyumbani, na mama yangu na babangu walitengana nikiwa mdogo, so nilikuwa nikikaa kwa mama, time ya kusoma ikabidi niende kwa mzee tuka hivyo, so hiyo kuvutana vutana ikabidi nika drop. Fauka ya yote, penye nia pana njia, kwani bidii ya msanii huyu kwa muda wa miaka 13 imekanusha madai kuwa muziki ni kazi ya kiholela tu na ni safari isiyo na matunda. Toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda music sana, nilikuwa dancer kwanza. Then ile ilipokuwa na mzazi wangu akaniambia niwe serious na masomo, so ikabidi nika drop mambo ya kudance. So muziki kuimba nilianza 99. But kurecord ngoma zangu nilianza 2003. Ametoa vibao kama vile Siasa Duni, Siku nyingi tumekata tunawacheki cheki hao, Ngangari Kinoma, Susumila bado niko, niko ngangari kinoma. Hao hao baadhi ya vibao vingine vilivyoshamiri. Lakini lile wasilolijua wengi ni kuwa utunzi wake unavutia sana, ikizingatiwa kuwa ujumbe wake haswa hususan ni wa siasa na mambo yanayoathiri jamii. Susumila niko ngangari, kila mwaka na wapa mistari, my player haters wote na wachapa, ase wote wanajipa, kila place wanawika Susumila. Hey, Susumila. Na kama mulidhani safari yake ya muziki imenyoka, mmekosea. Mwanzo ilikuwa pesa za studio hakuna, vitu kama hivyo. So baadaye unakuja unapata mahali pa kurecord, lakini ngoma zako hazichezi kwa radios. Baada ya kuchezwa kwa radios, show kupata inakuwa ngumu kwa sababu hujulikani na watu ama hujulikani vizuri. After that, videos, unafanya videos ambazo ziko quality ya chini. So changamoto zinaendelea kukua, the more unakuwa, the more una grow katika music, nazo changamoto zinazidi kuwa. So changamoto ni nyingi za kila aina. Kuna tetesi kwamba ulimuua mamako. Je, tetesi hiyo ni ukweli ama unaweza tueleza? Okay, mamangu alikufa mwaka jana mwezi wa 10. So alipofariki, uvumi sijui mimi ulikujaje, kwa sababu kama mtu amekuwa mgonjwa miaka 12, kwa nini nimuue? Ninatizama umbo lake la kuwa na umri mdogo na nasita kumuuliza kama yeye ana mchumba ama yuatafuta. Mimi na bibi na watoto wawili, na nilioa kama miaka 4 iliyopita hivi. Fauka ya yote, anajivunia kuwa amepata umaarufu miongoni mwa wengi, sio tu humu nchini bali hata nchi jirani, na hana budi ila tu kuwapa vijana wanaochipuka mawaidha machache kama si mengi. Katika utunzi wako, be real, ongea vile vitu ambavyo vina happen katika society, kwa sababu whatever ina happen katika maisha yako pengine mtu mwingine anapitia. So ukiimba, ule mtu mwingine ana feel kambe umemuongelea on his or her behalf. So kitu mimi naweza sema tu, yani tuweke sana nguvu katika kutunga na tutunge vitu ambavyo viko katika society. Hiyo ndio tikiti yako ya rais kujulikana. Na kuwasihi walio na talanta ya kuimba wasife moyo, kwani anayeonja asali huchonga mzinga. Akiwa na miaka 30, Yusuf Kombo amepiku changamoto nyingi za maisha, na hata pale alipokosa pesa za karo alijitosa kimasomaso katika muziki, na sasa ni mwanamuziki aliyevuma sana kutoka Mombasa. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, kimasomaso.